unasema? Ouais. Bon, ça, tutaongozana. Hapa basi changa na kabena. Na kabena. Ouais. Yeye unishika. Na kabena. Kama yeye kwa kweli. Lile sa central bavukabenga na bomba tajorganize hata kama hatutakuwa na bomba moya hivi ya kusema tuikale, lakini ya muhimu na bomba tajorganize baweke selile yapo. Bandugu yangu, mama yangu, baba yangu, Ensemble pour la République ya baba Moise Katumbi Chapwe, na ndio mule munatoka baba Ive Lubuli. Yeye kuwa mtoto na mzaliwa hapa kujimbo letu la Tanganyika. Alafu wakati alunda umoja ni nguvu pale kukalemi. Mie kama vile ndugu yenu na mtoto yenu. Tunaona sema hapana, hivi biko nafanyika huko kwa umoja ni nguvu. Biko vizuri. Bisibakile paka kumakalemi kule. Lazima bifanye nini? Tumilete na huko kwetu. Ndio tunakuwa mteritori yetu ya Kavalo. Tunaweka umoja ni nguvu, na hapa leo tuko kwa Katutu mkartie central, na ndio tunaweka tono nyana moya baselile ya central. Museli